Ndugu zangu wana Mkuranga, naomba niwashukuru kabla sijasahau. Mbona mnapiga makofi? Mmejua nawashukuru kwa jambo gani? Eh? Lolote hilo. CCM oye. Ninawashukuru kwa mapokezi mazuri sana hapa Mkuranga. Nimepokelewa na shamla shamla, maandamano, matembezi ya wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa kweli sisi wenyewe wageni tuliofika yametupa faraja sana kwamba chama chetu kiko hai Mkuranga, jumuiya yetu ya wazazi iko hai Mkuranga. Tunawashukuru sana sana kwa upendo wenu. Na wale wasiofahamu, huko nyuma tulipata historia kidogo. Jumuiya yetu ilifika pahala ikataka kufutwa. Wazee wanafahamu sana. Ifutwe, ifutwe. Haina tija, haina tija. Sasa nilipoingia nikamwambia wenzangu, lile jinamizi lile lazima tulidhibiti, tulifukie na tumimine zege pale juu. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuchapa kazi na kujiimarisha na kuhakikisha ya kwamba jumuiya yetu inakuwa imara, ambayo ina uwezo wa kusimama kukitetea chama, kukipigania chama, kukisemea chama na kukitafutia chama ushindi kwenye uchaguzi. Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana. Shule maalumu ya kanda ya ufundi inakuja kujengwa hapa Mkuranga, kazi ya Dkt. Samia. Ukienda kwenye kilimo, wakulima wenzangu mnafahamu kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu. Kwanza kutoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima. Wakulima wetu wamepewa ruzuku ya pembejeo. Kwenye mbolea, salfa imefika hapa, Mheshimiwa DC ameeleza. Lakini zao la ufuta amezungumza vizuri, kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwamba watu wasitozwe. Haya ni mapenzi makubwa na huruma ya rais kwa wananchi anaowaongoza. Ukienda kwenye sekta ya maji, kazi kubwa imefanywa na serikali ya CCM chini ya Dkt. Samia Mkuranga. 81% maji mjini, 78% maji vijijini. Ukienda kwenye mikopo, mwezi wa 10 inshallah, mikopo ile, pesa zilizotengwa na halmashauri zaidi ya bilioni 1 zitaanza kugaiwa kwenye vikundi vya kina mama, kwenye vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu. Ukienda kwenye ngazi ya mkoa, mkoa wa Pwani peke yake, Rais Samia chini ya uongozi wake makini umeleta pesa za maendeleo katika kipindi chake trilioni 1.31 kwenye mkoa wa Pwani peke yake. Kazi kubwa tuliyoifanya ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndio hii nimekutoka kuisummarize hapo, iliyofanywa na Dkt. Samia. Maendeleo tunayoyaona ni ushirikiano wa viongozi wazuri wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za vijiji, katika ngazi za kata, waheshimiwa madiwani, mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga na Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan. Sisi moye. Ndio maana wazee wana falsafa, wanasema mafiga unaweka diwani CCM, bunge CCM, rais CCM, ili ile pasi iweze kukolea. Sasa wewe unaweka kiungo pale Yanga. Kwanza unaanza center half huku Yanga. Kiungo hapa unatuchanganyia kolo kwili, unaweka Simba. Alafu mbele yuko Azizi Ki. Hapo tutafunga kweli? Toa hii, weka viungo wazuri hapa. Weka huko center half mzuri, viungo pale wanatoa mipira kwa mawinga, katikati Azizi Ki pale, ngoma inapigwa, inaingia kwenye goli. Mkuranga we, diwani wa CCM anakimbiza, pumzi imekata, anapiga, anakamata ulega, anaweka kwenye kifua, anasusha chini. Dkt. Samia yuko wapi?
Ulega anaangalia kusoto na kulia. Dr. Samia uko Dodoma, uko Dar es Salaam Magogoni. Anaambiwa mama yuko Dodoma, anapiga mpira kule kule Dodoma. Ndio mambo ya maendeleo hayo. Kwa hiyo kwenye uchaguzi unaokuja msichanganye changanye mambo ya ajabu ajabu. Sijui kitongoji umeweka hivi, nani sijui umeweka hivi, haiwezekani. Kuna mahala mpira utapigwa, unatakiwa ukashambulie kule, mtapata mashambulizi kaunta, watu watakwenda kuwafunga. Au sio mwenyekiti wa wazazi? Wewe kidi wa wazazi huyu ni Simba, kwa hiyo kidogo anapata shida kidogo. Sogezeni maji ya kunywa. Ushindi ni sayansi. Lazima tuwe na umoja na mshikamano ndani ya chama chetu na jumuiya zake. Wakati huu tulionao ni wakati wa fainali. Yeyote anayetaka tuanze kufanya shughuli nyingine itakayotugawa vipande vipande, lazima tumkatae. Hata kama kuna mambo madogo madogo mnapishana mawazo na fikra, yasifikie hatua ya kukidhoofisha chama. Una ugomvi wako binafsi na mwenyekiti wa chama wa kata, kaeni ndani, malizeni, chama kiwe imara. Na wakati mwingine mnaweza mkakubaliana tu kwamba bwana wewe rafiki yangu mimi tunagombana, lakini ugomvi wetu tunauahirisha mpaka baada ya uchaguzi mkuu mwakani tutaendelea. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo hili nalizungumza ni ujumbe wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna ajenda nyingine. Ajenda ya kwanza kwenye kila kikao, ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kila mtu alete mawazo kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. UWT wakae wajadili namna ya kushinda Chama cha Mapinduzi. Umoja wa vijana, wazazi. Hiyo ndio ajenda ya kudumu. Kwa sababu kazi tumekusha kuifanya chini ya rais wetu. Sababu za kushinda tunazo. Nia ya kushinda tunayo, na uwezo wa kushinda uchaguzi tunao. Kwani tusishinde? CCM oyee! Oyee!